Namba 70. Baragumu litalia ndipo watu wa Mungu watakapokusanyika mbinguni. Watakaribishwa kwake kwa furaha na shangwe, utakuwa mkutano wa pekee. Tutamwona Yesu na watakatifu wote mbinguni. Tutamsifu Yesu aliyeangikwa msalabani. Na malaika wa Bwana atatangaza kwamba wakati wa neema umekwisha. Wateule wamekwenda kumlaki Mwokozi, utakuwa mkutano wa pekee. Tutamwona Yesu na watakatifu wote mbinguni. Tutamsifu aliyeangikwa msalabani.